Na mkatibu mkuu wa UDA Cleophas Malala ameongoza maafisa wengine wa serikali na wananchi katika zoezi la kitaifa la upandaji miti katika kituo cha Aramagate ECD kaunti ya Pokot Magharibi. Zoezi hilo lilivutia watu kadhaa waliojitokeza kushiriki zoezi la upandaji miti. Akizungumza na wanahabari, Malala alisema zoezi hilo litasaidia watoto katika siku zijazo na ni jukumu la viongozi kuhifadhi mazingira. Gavana kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin kwa upande wake alionya wale wanaohusika na uharibifu wa maeneo ya misitu kukoma tabia hiyo na badala yake kuhifadhi maeneo ya vyanzo vya maji. Kwa nini this time round hata chama ina participate kwa executive functions? Hii ni kwa sababu wakati tulikuwa tunakuja hapa wakati wa campaign, rais wetu ambaye yeye ndio party leader wa UDA alitembea na manifesto yake akisema kwamba ni lazima akichaguliwa atatimiza hiyo manifesto. Na baadhi ya vitu ambazo zilikuwa kwa hiyo manifesto ilikuwa kwamba atapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10. Na ni muhimu sisi kama chama tuweze fatilia zile promises ambazo rais alikuwa amesema during campaign. Sababu, when we think about climate change, watu wengi wanafikiria ni mvua ama miti. In fact, we don't understand, we don't distinguish. Lakini climate change, we are talking about a longer term shift in temperatures and weather. Kama ni jua inakuwa longer than we expect, kama ni mvua iko longer than we expect, and climate change it can be caused by many things. Inaweza ikaletwa na activities zenye tunafanya kwa mashamba yetu, inaweza ikaletwa na natural calamities. And I always say anything yenye iko natural hatuwezi tukapinga, lakini kwa sababu tulikuwa karibu na mlima, nikiangalia kule juu, I could see people burning charcoal. I could see people wakilima huko, ng'ombe zimepelekwa mpaka kwa mlima juu. Where do you think the water will come from? Sisi kama kauni tumeweka watu tahadhari kwamba busiturudishe nyuma. Wakati sisi tunapanda miti hapa, rais anaweka target ya miaka 10. Tupande miti bilioni hizo amesema. Tusiwe sasa sisi watu ya kuharibu. Sisi tunapanda, mnapunguza. Kwa hivyo mimi kama gavana na kaunti kama inaweza Pokot, nimesema tutashirikiana na serikali kuu na hizo idara zote, KFS na kadhalika, tutawachukulia hatua. Wale wote, na mimi nimesema kama gavana si mara ya kwanza, kwa wale watu wanaishi wameingia kwa forest kinyume, waanze kutoka, kwa sababu hii leo ni mwamko mpya.